Well, now we both know who's the best. This is Logan. I'm at the base of Tower 1. Is the ion emitter at the top of this? Yeah. Tall, isn't it? Well, you might have mentioned that before. I didn't want to ruin the surprise. What? You afraid of a little climb, Logan? It's not the climb, it's the drop. Thanks for your help. Logan out. You got big troubles. Kikundi chako kikuwa. Utajuta kuja hapa. Kwa nini uko hapa? Utasako hazikusa idea. Kikundi chako kiko wapi? Utajuta kuja hapa. Kwa nini uko hapa? Kucha zako hazita kusaidia. Kikundi chako kiko wapi? Utajuta kuja hapa. Ni nani aliyekutuma? Kwa nini uko hapa? Kikundi chako kiko wapi? Kucha zako hazita kusaidia. Kikundi chako.